Mtazamaji wa EA TV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Tume ya uchaguzi NEC imesema haitoweza kuendelea na zoezi la kura ya maoni kama ilivyopangwa kufanyika Aprili 30 kutokana na kutokamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema kuwa zoezi lolote la kupiga kura likiwemo la kura ya maoni ya katiba iliyopendekezwa linategemea kuwepo kwanza kwa daftari la kudumu la wapiga kura. Kura ya maoni tarehe 30 haitafanyika, na baada ya hapo tutatoa tarehe nyingine baada ya kushauriana na wenzetu wa tume ya uchaguzi Zanzibar kwamba iwe lini. Lakini kwa sasa hivi nilidhani kwenye upande wa tume wananchi wajue kwamba chombo kilicho na madaraka na mamlaka ya kufanya hivyo, yani tume, inasema kwamba zoezi hilo halitafanyika hadi hapo itakapotangazwa tena. Tuendelee na kurasa. Tanzania imetajwa kuwa nchi ya 3 barani Afrika iliyofanikiwa katika utoaji wa matangazo kwa njia ya mfumo wa digitali kwa 100% katika maeneo mengi nchini. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na meneja wa mawasiliano wa TCRA Innocent Mungi, na kueleza kuwa kwa sasa huduma ya matangazo ya digitali itafika maeneo ya vijijini kwa kutumia mfumo wa mitambo ya cable pamoja na mfumo wa satellite. Nchi nzima mitambo yote ya analojia imeshazima na tayari tuna mifumo ya digitali ya aina 4. Wa kwanza ndio huu ambao umereplace analojia. Wa pili ni mfumo wa kutumia cable ambapo wateja hupata huduma kutoka katika waya zinazolazwa kutoka kwa mtoa huduma mpaka nyumbani na inatumia kingamuzi cha cable. Lakini tuna mfumo wa satellite ambao mfumo wa satellite ule wa kutumia nyungo au madishi, ambapo mawasiliano ya utangazaji yanapokelewa kutoka hewani, yanapatikana kwenye nyumba za watu kwa kutumia madishi makubwa au madogo, na yanapokea matangazo ya television. Tumalizie kurasa kwa hili. Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT imeandaa tuzo za viongozi wa serikali za mitaa ambazo zina lengo la kutoa motisha kwa viongozi waliofanya vizuri katika kuleta maendeleo katika halmashauri zao. Akizungumza kuhusu maandalizi ya mkutano mkuu wa ALAT na utolewaji wa tuzo hizo leo jijini Dar es Salaam, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi amesema mshindi katika tuzo hizo atapatiwa trekta ambalo litasaidia katika utekelezaji wa shughuli za ukandarasi ikiwemo utengenezaji wa barabara, uzoaji taka na urekebishaji wa miundombinu ndani ya halmashauri husika. Kwanza kutakuwa na tunaadhimisha miaka 30 toka kuanzishwa kwa ALAT na serikali za mitaa, miaka 30. Kwa hiyo maadhimisho ya miaka 30 ni umri mkubwa sana ambao kwa kawaida kwenye nchi yetu, kwa wale ambao wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio mwisho wa umri wa kuwa vijana. Kwa tarehe 8 tunaanza mchakato wa ushindani kwa maana ya kushindanisha hizi, maana kuna kriteria zingine, kuna majaji watakuwepo. Kwa hiyo tutatafuta mshindi siku hiyo. Tarehe 9 tutakuwa na utoaji wa zawadi hizo ambazo rais atakuja kushiriki. Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EA TV. Kurasa.